mimi nataka kuambia nini ya kwamba mchezo mzuri. Manake wewe huwezi kujua akiwa kama huko ndani ya kiwanja. Wale ambao wanaangalia wakiwa nje ndio wanajua. Na mimi kama mtu ambaye amecheza mpira vile vile, niko na furaha sana. Mchezo mzuri. Kulikuwa na mianya hapa na pale, lakini mpira mmeziba kipindi ya pili. Ilikuwa ni bahati. Lakini nimeonyesha kwamba hii ni timu ambayo inaweza kwenda mbali. Sasa bado iko mchezo ambao mtacheza. Siku ambazo zinakuisha. Mimi nimejua kutoa namna hii, mkiona na coach, mtaziba zizo manya zote, mtacheza vizuri zaidi. Tumetazama kama ile mechi ya kwanza ile ilikuwa ya Senegal na Tanzania. Lakini wao ndio wakati wa grupu yetu. Na mimi sioni kwa sababu gani mimi hamwezi kushinda Tanzania. Watanzania waliniambia mimi ati wao wana hakika kwamba watarudi na pointi tatu kwa Kenya. Mimi nikamwambia sisi tunajua kwamba pointi tatu yetu ya kwanza ni ya Tanzania. Okay? Alafu ingine ni ile Senegal. Na Senegal vile mimi nimeona kucheza, sioni kwa sababu gani huwezi kuwashinda. Kwa hivyo, the good thing is that it is not a matter of success, just winning. It is the spirit of competition. The entire Kenya nation was limited on television watching you guys play. And the reaction I got from home is that all of them are very proud the way you guys have played today. See? So it is a beginning. And I want to congratulate the coach also for what he has done so far. And we have a team like this. Today, there were so many matches being played all over the world. But the match which was put on top favorite was Kenya versus Algeria. Today was the top in terms of, you know, important. So today's match was very, very important. Some people would have expected very drastic results, but that was not to be. And I want to say that all departments played well, considering that we are playing really as a team at this level for the first time after 15 years. So we take this as a start, but go ahead, and I was told the president I would be here, and they told me, if you guys reach the second round, he himself will come, and I'll come with you back here. So I hope I'm going to have to come back to Cairo. You guys do well, and I'm sure I see no reason why you cannot make me come back to Cairo. I will come back. So, hongera, and we wish you all the best for the remaining 2 matches.